Ni mtoto gani mwenye adabu ambaye umewahi kumuona anamchungulia babake chooni? Sasa mama bwana, sasa mimi huyu baba yangu si baba yangu kufikia. Nilishakwambia kwamba sitaki kauli zako hizo za kipumbavu, unasikia? Hata kama ni babako akambo, lakini kumbuka kwamba kakulea. Wewe usikakulea hapa ukiwa na miaka 5 afu unakuja kumchungulia chooni. Ni babako bado. Ina maana nilipokuwa chooni huyu mpuzi alikuwa anachungulia? Eh, nilikuwa nakuangalia kidogo. Samahani lakini. Ha? Mbwa una adabu, mimi baba yako ananichungulia chooni. Ah bwana, iko chocho baba jitoe bwana, wewe baba yangu akufikia, baba yangu nini? Koka unanichungulia kabisa baba yako, umeniona? Eh, ndio nilikuwa kwenye harakati za kukuona lakini sikukuona vizuri, samahani lakini. Kosa ni yako ilikuwa ni nini sasa? Ah, ni kuone, ni kuangalie, nione upoje kiumbe wewe mwezangu, umejaliwa au kawaida tu. Kuone yako nione. Na mimi baba yako nione. Ah, wewe sio baba yangu bwana, wewe baba yangu wa kambo. Yaani wewe ni kama mshikaji tu. Sema ndio hivyo tu umemwamaza. Okay, sawa. So, kwa hiyo kuniona mshikaji wako ni poje, si ndio? Twende kanione kuchoona. Poa baridi. Yana tali ogopi. Sasa ogope nini? Ai toto ni la hovyo. Yaani tunaanza tukaingia kuchooni likanifanyia kweli vitu vya ajabu. Mimi nimekwambia bimkubwa hivi, nipeleke kwa baba yangu. Na mimi nimesema hivi, huyu mtoto ni kweli mpeleke kwa babake. Simtaki mimi. Hata hata usiku nimejilaza, siku umesafiri akanifanyia vitu vya hovyo. Mpeleke kwa babake. Na mimi ndo maana nilikuwa nasema sioi mwanamke mwenye mtoto. Usiseme hivyo mume wangu, bado ni mtoto yule, atabadilika. Abadiliki yule, mpuuzi wewe. Ana adabu kabisa. Mama watoto. Nampe mume wangu. Yesa ndo mdo wangu wakenda kazini. Umesha fika. Kuona ile hela niloku pasi na kutosha kabisa. Kutosha kabisa mme wangu. Kikubwa tu kuko kazini uwe makini. Tukenya katikenyeka. Ah, dadi yake weo. Hivi kwa nini humweshimu baba yako? Asa mimi baba yangu huyu. Asa baba kufikia mimi baba yangu. Mimi nataka baba yangu, nataka niende nikamwone baba yangu, niende nikamjue baba yangu. Miaka yote mimi simjui baba yangu na kakaa tuna ile baba la kufikia hili. So baba yangu kwanza huyu atafuta na watoto zake akawaita wanaye. Siwezi kuita baba mimi. Baba gani? Jina na wewe mbona kuna mambo mengi kama ungangano? Mambo mengi gani shoga yangu? Tatizo kwamba sio kwamba sitaki kukupa jina hilo jina ndugu yangu. Unajui kulipa. Leo ikianga kulipia tena mchezo. Sawa, basi nipe ili mradi ya mengine yanayokuja ninaendelezea. Unajua kama mimi na shida. Ah, lete kwanza hela, lipa hapo niandike sehemu ambazo ulikuwa bado ndo na nini unaweza kufidia. Shoga yangu huyo. Bebe, ndio salamu. Shoga ndio ulipe kwanza. Sawa, tumeelewana. Lipa kwanza hiyo hela, baada hapo ndo nikupe ambacho nakitaka wewe. Lakini sio unakuja tu hapa kiolela olela wiki nzima hujajipata hela mchezo kabisa. Tutaongea bana. Mwanzangu leo nimekuamkia asubuhi. Na ni asubuhi kwa hiyo inaisi kuna jambo, maana sio kwa asubuhi. Asubuhi kwa watu. Na sio jambo dogo. Tena kubwa tu. Mimi mwanangu Kramo ananishinda. Huyo mtoto ameshindikana, tena ni ameshindikana ile ya herufi kubwa. Maana mtoto kwanza ana nidhamu. Mtaani kote huku ni clam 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 clam. Yaani ndo, yaani kama vile superstar mtaa tuseme. Mtoto kakosa adabu. Mtoto anamdhalau baba yake. Kisa hajamzaa. Hata kama ni baba wa kambo, inatakiwa muheshimu. Yule ni mume wangu mimi, na kama ni mume wangu pia ni baba yake. Sasa kwa nini amfanyie visa vyote vile? Eti hata kama angelikuwa ni mwanao kweli. Hivi just imagine, unaongea na mume wako, alafu mtoto ndio hivyo sasa baba yake anakufikia. Alafu anafika anamtekenya. Na hajaishia kumtekenya. Baba mtu kaingia chooni, kafika kaanza kumchungulia chooni. Huyo mtoto yo. Kuna siku sijui ameingia chooni amchungulia baba yake, si ndio? Tena sijui kumtekenya. Ipo siku atakuja atamwekea simu baba yake wa kambo. Usiseme hivyo ndugu yangu. Mimi ndo ninakwambia. Shoga, baba yake si yupo? Yupo. Sasa umekaa unasubiri nini? Mpeleke baba yake huko. Kwa baba yake sitaki kumpeleka kwa sababu baba yake namjua vizuri. Yaani namjua vizuri, ana tabia zake za ajabu ajabu, tabia za ajabu. Kiasi kwamba siwezi hata kukaa naye hata ile nusu saa tu, siwezi kukaa na baba yake yule mtoto hata nusu saa. Shoga, huyo mtoto mpeleke kwa baba yake. La sivyo ndio wako anavunjika. Kramu.
Na mama. Aya njoo. Nilikuwa napiga piga chuma ili mradi niweze kupigana na baba. Unajua tena baba kufikia kizingua kidogo vitasa. Vitasa. Nikwambia kitu kimoja. Naomba tu nikukumbushe kitu kimoja. Yule ni baba yako hata kama hajakuzaa. Na nielewa vizuri. Bangu gani yule mimi? Baba kofia chakundu au? Kama mambo uwe na adabu. Mama bwana naona unataka mimi nikukunjie heshima na mimi kitu ambacho sikitaki. Mimi nimekwambia hivi kila siku nataka nipeleke kwa babangu, nikamuone babangu wewe tangu sisi nina miaka 5 sisi mtoto mdogo, natolewa kwa babangu mpaka sasa sijui sura hata babangu, kunipeleka mtaki kama sina baba naishi na ile baba la kampo, nataka nipeleke kwa babangu. Naomba ukajiandae kesho kwa babako. Kesho. Nakutia mkofi. Sijui unielewa. Nisha kuambia jiandae kesho kwa babako basi. Lakini nimefurahi. Nete kunikata miguu lizani tashindwa kutembea. Miko mimi njuku bado sijakoa unanionea. Sasa ipe nafu hangali mwanzo nilikuzoea. Sawa mifunda tu ila mizigo mizito taniyo. Sino wewe tulokula kiapo pele ya maganiko kita tutenga kifo. Mikuku we mwewe urafiki mateso. Hi dunia mapito limebaki jina kama ni dua tayari shasomewa. Ani! Ne sija atakuwa ameshahama. Mbona hadi? Tuingie tu samba kati upige hodi kwa baba yangu tena. Baba yangu. Na ofia ile akiwa ameshahama tukakuta watu wengine. Hamna shida tunaulizia tu. Akiranga wewe. Nataka muone baba yangu. Vipi mbona uko hapa? Baba kanipa adhabu. Huyu mzee naye. Hebu nyanyuka, nyanyuka. Eh? Amka tu amka. Nyanyuka, umeambia nyanyuka nyanyuka. Ah. Asante. Kwanza baba yako mwenyewe yupo hapa. Yupo ndani. Ah, sawa. Umemwona huyo? Huyo ni kaka yako. Kabla mama yako hajaja, nilikuwepo mimi ndo nikombata kangu nikaondoka. Kwa hiyo baada ya mama yako sasa ndo kazaliwa wewe. Mimi ni blaza yako, blaza yako mnyama yani bisho ile ile kichwani mibliti. Akili sina. Ukufulu mkatake mtako unaonekana dada yake. Hebu tulia basi kwa mdomo. Za siku nyingi bakamu. Wewe, kwa nini unachofanya adhabu? Wewe hapa mama kani. Kwa nini unachofanya adhabu? Mama kaniambia mimi hapa ninyanyuke, ni kwa nini nimepiga magoti? Mimi ndio nimekwambia nyanyuke, sasa naona mtoto anamshinda. Itakuwaje? Mtoto kwanza humu ndani. Ninaposema ani a bani ba. Mtoto mpuzi mpuzi mjinga mjinga sitaki kabisa kumuona humu ndani. Nitamnyosha. Nimesemaje? Unaje ujinga. Wewe kama unajua huna nidhamu, huna adabu sio kwangu. Unajua? Samahani kidogo. Mimi napendaga ninaposema kitu kifuatishwe. Kisipofuatishwa, huwa nakasirika sana. Kaletee maji ya kunywa. Maji ya kunywa. Maji. Allah. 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 Karibu sana. Karibu sana. Niambie msela mavi. Unazungumza masuala mavi nyumbani kwangu?